Wamependeza, wamependeza, walivyo endana. Leo ni siku yao, wamependeza. Wokuka salama wakiwa miguni pa Yesu. Huyo ni mume wako, huyo ni mke wako, ubavu wako twawapa sifa. Hey, wamependeza, tunawapa sifa. Leo na heshima, wametimiza. Oh, oh, oh. Hallelujah. Hallelujah. Na katika shida, oh, katika tabu, na magonjwa, na uzuni, mkafuta hane yale machozi. Futane ni machozi na kuziva shida zenu. Mependeza, yeye. Huyo ni mume wako, huyo ni mume wako. Hey, ubavu wako tuwape sifa. Makofi wamependeza, tunawapa sifa. Leo na heshima, wamependeza. Huyo ni mume wako, huyo ni mke wako, huyo wa maisha yako, tuwape sifa. Shida, tabu, mateso, na wagonjwa, hey, kawe pamoja. Hey, siku yangu itafika, nami nitapendeza. Hey, now I want to get married again. Huh? You don't want to get married? I do. Tena? Yes. You have really, really, Yenny, you got me. Thank you. And that's your song, isn't it? Yeah. Great performance. Nimependa jitihada za kuleta to life unachokiimba kwa kukishowcase kwenye stage. Groom na bride, you dress smart. Na performance wise wimbo na emotions zimeconnect na sisi. Kama unaona watu wanataka kwenda kuingia kwenye ndoa au na mimi niingie, you wewe ndio bado hujai ku test hiyo kitu, umeelewa? So umefanya vizuri, unaendeleza theme ya kinachotokea hapa leo, kutupa
wa Nyakyusa anavyosema mbombo jilipo. Hicho leo umefanya performance nzuri sana kama wenzako leo pia. So congratulations, hope utaendelea kufanya hivyo mbele kama utafanikiwa, which mimi ninavyoona utafanikiwa kwenda tu na ufuata for what you have showcased. So congratulations. Yani, and Mike, I remember last season you promised me you're going to work hard and improve. Trust me, I said. Nimeiona. Thank you so much. Mimi sielewi kama hii ni robo finali. Sasa finali sio itakuwaje. Kama umeweza kuleta hichi kitu kwenye hii robo finali, my friend, kwetu sisi tayari umeshafikisha hiyo bar very high. Yani very, very high. Kwa hiyo, just try usishushe bar yako ambao umeipeleka hapo juu. Kwa sababu the show ambao umefanya leo ni kama show ya finali already. Yeah? Kwa hiyo jaribu ku make sure kwamba hiyo bar ulio set hapo haiendi chini. The performance was awesome. Those guys yani kama vile ni yani kama vile tayari ndo leo ndo harusi yao yani. Eh? Au tualalishe nini? Eh? I mean wamependeza, umechagua watu ambao wanaweza kuonekana vizuri kwenye TV. Umechagua the handsome boy au mnasemaje wakina dada? Yeah. Wanaume vipi, mwaje the black bill? Yeah, kidogo eh. Perfect, perfect. Safi sana. Kazi nzuri. Asanteni, mmeigiza pia vizuri sana. Yeah. Kama bado basi mkitoka mkajadiliane. Asante sana, bado mmeweza kwenda.